Ah, leo nataka tuzungumzie money designer. Yaani nikisema money designer maana yake mtu ambaye aligundua pesa. Mtu aliyebuni nini maana ya pesa. Watu wanasemaga pesa alibuni Kaisari, ila sio kweli. Kaisari boya tu. Aliyebuni pesa alikuwa Zakayo, mtu mfupi kuliko watu wengine duniani. Yule ndo alibuni pesa. Kwa sababu yeye ndo alitoa mawazo. Kaisari alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Yeye alikuwa anafanya barter trade system. Yaani kuchange bidhaa na bidhaa. Umeona? Hiyo ndio ilikuwa biashara yao. Akamfuata. Yaani Zakayo ndo alimfuata Kaisari na kumwambia Kaisari, mbona kama unavyofanya biashara upati faida sana? Alafu haiko kwenye utandawazi wa kukua, haina globalization. Umeona? Tufanye kitu kimoja kizuri. Yaani ubuni kitu kinachoitwa pesa. Uchukue vyuma vyenye thamani, ukate kwa maumbo na ukubwa. Kila ukubwa na thamani yake. Yaani kama kitakuwa kikubwa hivi, thamani yake inakuwa kubwa. Kitakapoongezeka ukubwa, ndio inazidi kuwa kubwa hela na thamani yake inaongezeka. Alafu katika hiyo pesa utakayobuni na kutengeneza, upande wa kushoto utaweka chapa yako. Upande wa kulia utaweka sura ya eneo ambalo wewe unapatikana, yani nchi yako, malighafi au vitu vingine vyovyote. Alafu hiyo pesa haitotumika bila saini yangu, yani bila saini ya Zakayo. Yani Zakayo atie saini yake ndipo pesa ifanyaje? Itumike. Umeona sasa issue ilipokuja. Kwa hiyo bwana Zakayo baada ya kufanikiwa kumshawishi Kaisari akasema, kweli we mfupi wa umbo ila akili yako ndefu, umeongea jambo lenye point kwenye kichwa changu, hebu tufanye hivyo. Ndipo wakabuni pesa. Pesa za zamani zilikuwa ni mashilingi tu, hayana maana yoyote, ni mashilingi, ila kwa kuwa yana sura ya Kaisari, yana chapa ya bwana Zakayo pale, ndo thamani yake ilipokujia. Zakayo alipokuwa mjanja, hakutaka uko wao maskini, akamfuata ndugu yake Matayo Lawi, akamwambia naongea na mkurugenzi pale, ambaye mkurugenzi yani bwana Kaisari, kwamba akuweke sehemu zake zote za kukusanya ushuru kwenye masoko, kwenye nini, ushuru wote huo unapita mikononi mwako. Yani jamaa alimtafutia gepo ndugu yake, wakakubaliana hivyo. Kwa hiyo Zakayo kakaa kenyewe kanatia saini yani kagavana, alafu Matayo akawa yeye ndo mtoza ushuru. Maisha yakaenda, ndio mpaka leo unaona pesa imekuwa na thamani. Ila mwanzo wa pesa ulianzia hapo, maisha